Anet Njiku, yuko wapi? Anyoshe mkono tu tunamuona. Okay, ndio yule anakuja. Sawa. Najaribu ku nimesimama kwenye nafasi kama muamuzi, na unajua nabii ni muamuzi. Ndio maana ya ile nyundo, muamuzi aamua. Nyundo ya nabii yaamua. Nyundo ya nabii mkuu yaamua. Kutoka katika kiti changu kama msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Anet Njiku, umeomba shilingi 400,000 kwa ajili ya kuuza vyombo. Ndiyo baba. Mnadani, tetea hoja yako. Kwa nini umeomba hiyo hela? Baba, nimeomba 400,000 ninunue vyombo nikauze minadani ba. Nilikuwa nauza zamani, nilikuwa na mkaa nika umeisha. Nilikopa kampuni shirika moja Black. Nikawa nimefilisika kwa njia hiyo. Sana naomba baba msaidie 400,000. Nikanunua vyombo baba niuze minadani. Uone kama nikikupa shilingi 400,000 kwa kuwa ulishafilisika na ulipewa hela na wengine. Uone kama na hii utapoteza. Hapana baba, manake nilikuwa mtaji wangu nilikuwa ninauza zamani. Nikasema nijiongeze nikope Black. Kumbe baba nimejiingiza kwenye hatari. Nikawa nimefilisika kabisa na mtaji wangu wa vyombo. Ndio nikafilisika baba. Na kusupport shilingi 500,000. Sande baba. Sande baba. Sande. Sande baba. Na kutamkia ya kwamba kuanzia sasa biashara yako isianguke tena, uzidi kuinuka na kupanda thamani ya maisha. Case closed.